Proud of this day. Welcome home. Okay, I'm Nancy. Today is the engagement day of my best friend Dina Chepto. I want to wish her all the best as she starts new life. In everything, put God first. Challenges are there, but you need to overcome them. Wishing you all the best. Today is your day. Enjoy and God bless you. Congratulations! Woo! You better finish it!
kuja hivyo bado unapitia. Hivyo nasema pongezi. Pongwe. Kwanza kabisa namwambia mtoto asante baba. Hii wakeni wote ni yako. Wewe ndio umetuletea hii wakeni kwa ipoma. Shukrani baba. Na ukienda kwako kama vile tumekuwa hapa nyumbani. Mimi kama baba yako umetuonyesha heshima kubwa kwa ipoma. Na uchukue hiyo mkono vile tulikuwa hapa. Nasema pongezi. Karibuni nyinyi yote. Hakuna mimi sina mambo mengi. Yangu niko na furaha kubwa kuona nyinyi wote mumekuja hapa. Kata. Makofi, makofi, makofi tafadhali. Ah, kata. Kata. Naona nakata kwa njia ustedi kabisa. Niliwaambia hapa mambo si mchezo. Mambo iko sawa sawa. Naona watu vile mate inawateremka. Wapi makofi tafadhali kabisa ndana ngumoro moja. Chakula mzuri sana ambayo Dina ametuandalia. Tamu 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 keki ni tamu ahe. Sweet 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 keki ni sweet ahe. Sweet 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 keki ni sweet ahe. Apigia vio makofi. Watu ni nani? Watu wako sawa. Sana, baisi ya kawaida.